Kiberians are afraid of the forced quarantine subjected to Kenyans who have been on the contact list of the infected persons. Nikichukuliwa hapa, nisebe nimetangamana na mwingine mwenye alikuwa pengine kwa metoka inje ama pengine amepata ugonjwa kwa pengine kwa gari. Alafu nikuje nipatikane, alafu nipeleke kwa forced quarantine. I think itakuwa ni ngumu kama kwangu juu sina chochote kama saa hizi, like now 2 months kama sina kazi na pesa kuna. Ukipelekwa forced quarantine unaamua unajilipia kila kitu, na kwa wakaji wengi wa hapa Kibera wanaishi kwa kufanya kazi ndio wakule. Most of them, they are not in a condition to settle the bills incurred during the quarantine period at the government-selected facilities. I think it is not bad for quarantine because if you are in there, you are at risk to infect more people. So the spread is too much. Though they should be considerate for your garamia bill. So, you got a quarantine for 15 days. There's no expense without it. There's a mini hassle like me. Sina kazi yenye imeandikwa. Najiasalia tu ndo nipate leo kukula. Hapo naona ni ngumu sana juu hiyo pesa hiyo unajisimamia na bado pia umewekwa umefungwa hapo. They prefer the government to come up with other pocket friendly measures of quarantining contact persons from poor backgrounds. Kuna pesa ambazo tulisikia at funds ambazo tunasikia zimetolewa ya kusaidia watu kama hawa. Sasa swali langu nilikuwa nauliza, hizi pesa zinaenda wapi? Wangefanya hata at least on the facility, inzasaidia wananchi in case ni ipate mshago contaminated na infection, wake at least hizo services ziko free. Gavana ingesimamia hati hiyo story ya kongi tenju. Hii ugonjwa, kuna mtu malikuwa na expect hii ugonjwa ikamu. It will not be easy for Kibera people if the government continues the same quarantine measures that is currently in place. Reporting for KNN, I'm Sarah Masai.